As long as Mimi is super happy, are you happy? Najua nilimess. But ilikuwa bahati mbaya. Huko unafaa kumada. Atakuwa tumeongea hivyo. Chiki, ujue. Ujue unaenda chini peke yako. But I think nilicheza safe. Yeah. So usijali, kila kitu iko sawa. Hey, najua ulicheza safe but sasa wewe usijali, wewe usikuwe na wasiwasi. Wewe uko sawa, haina shida. Sawa. Niachie kila kitu, usijali. Yeah. Sawa. Haya. Sawa, baadaye. I'll pay you a visit. Love you more. Thank you.
nilikuwa nimetoka kuona Tasha lakini nimeona they're having a good time, you know. So nikasema tutakuja kumwangalia siku nyingine. For sure. Yeah. Bye. Kamba nilikuwa nimetoka kumsalimia. Wait. Straight up.